Kungu Agriculture Moonlight Farm, tunajihusisha na vifaa vya kilimo na mifugo. Na leo napenda kuwaletea kwenu wafugaji na wakulima. Hii inaitwa multifunction chaff cutter and grinder. Ni mashine ambayo inakatakata majani kwa ajili ya mifugo, lakini pia inasaga nafaka za aina zote kwa ajili ya mifugo pia. Kama unavyoona, hii mashine yetu inatumia umeme lakini inatumia na diesel. Na kama hapa unapopaona, hii ndio sehemu ambayo tunawekea nafaka zetu kwa ajili ya kusaga. Na kama unavyoona, hizi ni chekeche ambazo zinatoa nafaka kwa ajili ya starter, na kuna grower na kuna finisher. Hii eneo unaloliona, hii ni sehemu ambayo tunapitishia majani. Majani yanapopita hapa ni kwa ajili ya kusagwa. Yale majani yanapoenda kusagwa yanatokea eneo hili hapa. Na nafaka yetu tunapokuwa tunaisaga inatokea eneo hili hapa. Na hii inasaga au kupata majani tani 4 kwa lisali moja. Karibu sana. Na inatumia umeme wa single phase, umeme wa nyumbani, ili kila mtu aweze kutumia. Lakini wale ambao wanapeleka shambani unaweza kutumia diesel. Karibu sana.